muungano wa madereva wa ma, uh, masafa marefu nchini unaitaka serikali kuhakikisha kwamba madereva 69 waliokamatwa nchini sudan kusini wameachiliwa muungano huo unadai kwamba hali tete ya usalama sudan kusini inatishia maisha yao huku madereva wawili wakipoteza maisha na mmoja akivamiwa usiku wa kuamkia leo francis mtalaki anajiunga Simba Shara kwa mengi zaidi kutoka kaunti ya mombasa nam lulu uh, kama ulivyoweza kusema kwamba kuna lalama kutoka kwa muungano wa madereva masafa marefu na kumekuwa na misururu ya matukio ambayo yamekua ikitokea katika uh, barabara ambayo uh, madereva ambao wanatoka katika bandari ya mombasa kusafirisha shehena au mizigo tofauti uh, kuelekea katika taifa la sudan kusini si mara ya kwanza kwa jambo hili kufanyika lakini inaonekana bado suluhu ilipatikana mwaka jana lakini baada ya miezi ya suluhu hiyo basi tunaona masuala haya yameanza kutokea, kutokea tena na nipo hapa na mwenyekiti wa kitaifa masafa marefu ha uh, madereva masafa marefu moja na wanachama uh, tuanze na wewe bana roman waema ukitueleza labda uh, kwa sasa uh, hali hii inachochewa na nini uh, tunaarifiwa kwamba baadhi ya madereva 68 uh, wakiwa ni wakenya pamoja na madereva wengine labda kutoka taifa jirani la uganda manake uh, si wa kenya peke yao ambao wanaelekea taifa hili la sudan kusini hali ikoje uh, kwa sasa hivi hali sio mzuri maeneo ya southan sudan kwa sababu kumekuwa na visa vingi sana na hivi visa ni vya mauaji na kukamatwa kwa madereva hovyohovyo hivi sasa tunavyozungumza siku tatu zilizopita tumewapoteza madereva wawili kwa kupigwa risasi na mmoja jana amepigwa risasi katika gari kwenye kioo chake akapigwa risasi ni mwenyezi mungu tu aliyemwokoa na hii inadhihirika baada ya wao sudan kukiuka mkataba tuliokuwa nao tarehe sita mwezi wa tisa 2021 ambapo mkataba wenyewe ndio huu kwamba huu mkataba wao wenyewe walikubali tulikaa tukazungumza na tukakubaliana kwamba kutakuwa na usalama kwa madereva wetu wanaokwenda kule nchi ya South sudan na pia ikakubalikana kwamba itakuwa hakuna extortions Extorsion, unakuta wao wanaweka block na katika ile wanataka pesa imefika mahali pia hata wanalazimisha madereva kuwabebea makaa we una lori unasimamishwa kwa lazima wanapakia makaana kuni na utaenda kuteremsha mahali ambapo wao wanataka sisi tunaona huu ni ukikaji mkubwa wa ule mkataba tuliokubaliana ikieleweka kwamba madereva sts walikamatwa juzi baada ya wao kuwa protest mauaji ya wenzao na vilevile vile wengine wakauawa na pia hata mwezi uliopita kulikuwa na kisanga cha ufyatulianaji wa risasi kule ni mle kwa hivyo ni masikitiko makubwa sana kwamba kuanzia 2018 kufikia sasa madereva m1 moja n moja, wamefariki huku tukijivunia kwamba tuna mahusiano mazuri na suthan sudan na tuko na ambasada kule ambaye ana uwezo wa kushughulikia haya mambo emewasilisha kwa asasi husika eh, matatizo haya na mmekuwa na mikataba baada ya mikataba sasa suluhu nini maana inaonekana e, baada ya mazungumzo mambo yanatulia mwelekeo ni upi bado tu sisi kwa sasa hivi tutakuwa na mgomo hivi karibuni na katika huu mgomo tunataka iwe ni kitu cha kuonekana maana tutaalika familia za wale waliojela na wale ambao wameuawa wakiwa kule sudhan sudan hivi sasa ni mazungumzo ambayo yanaendelea na vyama vingine kama chama cha uganda madereva wa uganda tunaendelea na mazungumzo na wao pia na mazungumzo ya vile vyama vidogo vidogo ambao viko hapa Kenya tuweze kushirikiana kuhakikisha kwamba tutakuwa na mgomo ambao utatetemesha nchi na itakuwa ni jambo la aibu sana kwamba sisi tunaenda katika mgomo kwa sababu ya bunge la East Africa wao wanakaa katika bunge kila saa kwa nini wasiria line hizi sheria iwe mtu akikamatwa Sudan anahukumiwa tu kama vile ambavyo anahukumiwa hapa Kenya mtu akigonga ngombe Sudan anahukumiwa tu kama vile ambavyo inakuwa hapa Kenya maana haiwezekani ugongeni ngombe na ulipishwe pesa ambayo iko sawa na hilo ambalo unaendesha we mwenyewe so kumekuwa na dhuluma za kila aina na tunaomba bunge la africa waharakishe hizi sheria lakini kabla wao wenyewe walituambia kwamba wale madereva ambao wameuawa sudan wao hawawezi kulipa so tunawambia kama hawezi kulipa basi na sisi hatutaenda mahali tukauawe Mali sisi ni kupeleka mizigo hatupeleki kule tukapotee familia zetu ziishi katika hali ya uchochole labda ukitoakofa kama dereva wa ukitembea kule hali iko namna eh, kwa kawaida mimi kama dereva ukishafika e, boda ya elegu uganda kuingia e, somalia kuingia sudani ambayo ni nimle kuanzia hapo unasikiaga kwamba roho yako haina ubinadamu tena ukiona hujui kama ni mwanajeshi hujui kama ni bandit hujui kama ni polisi hujui kama ni raia inakuwa ni uoga na barabara yenyewe ni mbovu ni barabara ambao tembea kwa, eh, kwa mwendo wa kasi unatembea polepole so ukisimamishwa usiposimama ni risasi ukisimama ukikataa unachokuambia ambao i kinyume cha sheria ni risasi sasa inakuwa ni ngumu kufanya kazi kule south sudan ndugu yangu ukitaka serikali ifanye nini hasa serikali ya kenya ubalozi wa kenya na ubalozi wa sudan kusini nashukuru kwamba kwa sasa south sudan iko miongoni ama iko katika eh, east african community eh, na kama kuna hiyo bunge ya east african community countries inafaa kwamba sheria ambazo zinatumika uganda tanzania kenya rwanda south sudan zote ziwe zinawiana na zinaingiana so kama traffic offense hapa kenya kwa mfano ukigonga ngombe si uuliwe

asante mzee eh, labda mgogoro huu suluhu ni nini na wewe maoni yako ni, ni yapi kuhusiana na haya yanayochipuza wa kenya kufariki na baadhi ya madereva pia kutoka taifa la uganda wa kilalama io shukran sana mi naitwa muhamed bahero na mimi ni mmoja katika naoanzisha mambo ya madereva ndio kiongozi wao kabisa kutoka zamani hapo sasa kitu kioko zaidi kabisa nafikiri wakili nani wakili, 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 wakili ok nani waziri lazima asimamie hili swala kwa haraka iwezekanavyo kwa sababu peka hivi sasa watu maneno yanazungumzwa ya ni mengi sana na kila siku watu wanalalamika lakini serikali mpaka sasa haijaona kama madereva tatizo matatizo paka hivi sasa ni madereva wenyewe tu wanang'ang'ana kutaka hili jambo lifanyike lakini paka sasa to, sasa ni nafasi tumepata kama hivi sasa basi serikali sirika, isimamia muhimu sana hili jambo kwa sababu watu ni wengi waliokufa ni kipi kifanyike ndio usalama wenu muweze kuakishiwa la kwanza kabisakwanza kwanza, madereva ni lazima wasimame wasimame walie kilio chao watu wa kwa, kwa, tunazungumza ni sisi tu ttaka wenyewe wasimamishe magari kabisa kila moja ulimwengu uone kama kweli madereva wamesimamisha magari kwa sababu ya dhulma ziliyoko sudani na serikali inayopeka sasa ijue kweli hawa watu wanaumia sana kikazi yao hapa serikali ifahamu kwamba madereva wako na ndio muhimu sana katika nchi yoyote katika hapa sana na hawa ni wadau pamoja n katika sekta hii ya madereva masafa marefu ambao kila siku wao hutoka hapa katika kisiwa cha mombasa wakiwa na shehena mizigo mbalimbali wakisafirisha katika ukanda huu wa afrika mashariki lakini hususan katika taifa la sudan kusini ambapo wanalalama kwamba baadhi ya madereva kwa sasa 69 tayari wamekamatwa na wanasema uh, hawajaweza kuachiliwa kufikia sasa huku kukiwa na tesesi kwamba wawili zaidi tayari wamefariki na mmoja uh, kuvamiwa usiku wa kuamkia leo na zaidi takwimu zao wakisema kwamba kuanzia mwaka 2018 n hadi sasa madereva ma na moja kutoka taifa hili la kenya wamefariki na sasa wanasema kwamba endapo serikali basi haitaweza kuchukua hatua madhubuti basi wataitisha mgomo mgomo ambao utuende ukaathiri sekta ya uchukuzi hasa wale ambao wanasafirisha bidhaa zao kutoka bandari ya mombasa kuelekea maeneo ya sudan kusini kile wanachotaka ni usalama wao waweze kuhakishiwa ndiposa waendelee na kazi wafanye kazi vizuri wao pia wajipatie mtaji na pia taifa la sudan kusini huduma wanaosihitaji kuhusiana na uh, kusafirishwa kwa makasha basi yaweze kufika na mizigo ile iweze kuwasili salama kutoka kaunti ya mombasa na kuregesha kwake lulu hasan kwa, kwa taarifa zaidi nam shukran sana francis mtalaki kwa taarifa hiyo na ninaimani kwamba serikali imeweza kusikiliza kilio cha madereva hao